Sehemu ya kwanza nimekusimulia historia ya rais mpya wa Tanzania, kuzaliwa kwake, familia yake, mpaka kufikia kuwa rais wa Tanzania. Lakini uzuri wa hadithi akusimulie anayejua kwa uzuri, na hakuna atakayejua kwa uzuri historia ya Mama Samia Suluhu Hassan kama sio yeye mwenyewe. Sehemu ya pili ni hapa, anatusimulia historia yake. Sasa ngoja nikwambieni mimi mama yenu. Mimi mama yenu nimetoka kwenye familia ya kawaida tu. Babangu alikuwa mwalimu, mama yangu mama tu wa nyumbani. Alikuwa anafanya ualimu nyumbani kutusomesha sisi. Hakuwa anafanya kazi yoyote, ni housewife. Sikusoma sana. Nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri. Wakati sisi tunamaliza shule, unapangwa unakwenda wapi, wakati huo wataalamu wanatafutwa. So nilipangwa kwenda ofisi kuu ya maendeleo. Lakini nikiwa na miaka 16 na miezi 7. Nilipofika mwajiri akasema huyu arudi, itakuwa child labor bado. Nikarudishwa nyumbani. Shida ya kusoma haraka haraka hiyo. Nikarudishwa nyumbani mpaka nimefika 17 na miezi kama 6 hivi, nikaambiwa sasa njoo. Nikaanza. Nimeanza ofisa masjala wanangu. Ofisa masjala. Nimefanya ile kazi nadhani kwa miaka 3. Lakini kila nikifanya ile kazi najikuta niliowakuta na waongoza mimi kwenye ile kazi. Wakubwa wakitaka kitu wanafika masjid na Samia yuko wapi? Nataka hiki na hiki na hiki na hiki. Na pale pap nakijua kilipo. Ni kusoma mazingira yaliyonizunguka na kujua mila na desturi za taasisi ile. Sikuwa ninajua kwamba ninafanya hivyo. Sikuwa ninajua. Lakini nilikuwa naona so wenzangu kwenye department walikuwa wananiona kama shawishi. Kila kitu anaulizwa yeye tu, kwani yeye nani? Lakini ilikuwa inatokea hivyo. Sasa nikahisi kwamba hapa nilipo nadhani sipo. Nahitaji kuwa pahali pengine zaidi. Kwa nikaanza kujisomesha mwenyewe. Nikafanya kozi ya statistics, cheti. Nikamaliza. Nikafanya management, cheti. Nikamaliza, nikapandisha sifa. Nikaenda zangu IDM. Nikafanya advanced diploma ya public administration. Nikamaliza miaka 3. Mwaka 87 nikarudi ofisini. Nikapiga kazi ofisini, lakini ni hivyo. Ni mtu wa kwenda faster. Na mwalimu wangu Bi Rose nani ule? Alikuwa anatufundisha gender, ni lecturer wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Rose mnene hivi anafundisha gender. Alinifundisha short course, akanambia Samia, you are too fast. Mengine hata sijasomesha tayari unayajua. You're too fast. Kumbe hiyo ni tabia ambayo nilikuwa nayo kila pahali. Nilikuwa faster. Kwa hiyo nimerudi nikawa afisa mipango. Kakaa hapo afisa mipango. Nadhani miaka 2. Zikatangazwa kazi kwenye taasisi moja ya Umoja Mataifa, nikaomba. Nikaenda interview, nikaingia. Nikafanya huko miaka 9. World Food Program. Miaka 9. Lakini nikiwa Zanzibar, nilikuwa tawi la Zanzibar. Miaka 9 nimemaliza contract, nikarudi serikalini. Kaangalia serikalini, nikaona watu wanakwenda too slow. Nikachomoka, nikaenda kwenye NGO. Na kipindi chote hicho niko World Food Program wapi bado niko kwenye civil society. Nafanya huku. Nikaenda kwenye NGO, basi nikawa kiongozi wa NGO pale Zanzibar. Hatuna fedha, taasisi changa. Chokuwa nikifanya na wapeleka watu kwenye mikutano South Africa, Zimbabwe, wapi kwa kupanda mabasi. Na mimi mwenyewe nimo ndani ya basi. Tunaambiwa kuongoza ni kufanyaje? Ni kuonesha njia.
Sikuomba mimi tiketi ya ndege, wenzangu nikawapeleka na mabasi, wote tunakwenda na basi. Siku 2 mpaka South Africa, mpaka Zimbabwe, mpaka Mozambiki. Tunakwenda na kurudi. Wenzetu Mainland wana tiketi za ndege. Nikaenda hivyo, kiputaputa tu. Tukafanya huko mpaka mwaka 2000. Lakini baadaye NGO zile nikaangalia, ndio ubunifu niliokuambieni. Nikaangalia wapi nitaweza kupata pesa ya kunyanyua hii NGO. Nikahangaika, nikawakuta watu wanaitwa Action Aid. Nikapeleka wazo langu, wakalikubali, nikapata pesa. Basi na sisi tukanyanyuka. Tukawa sasa safari ni za ndege, kiposho kipo, mshahara wa executive director upo. Sasa mnajua kwenye fedha kuna maneno Ilivyoanza hivyo, wenzangu wakaanza maneno, kwa nini? Kwa nini awe yeye executive director? Kwa nini asiwe mwingine? Kwa nini posho hizi? Kwa nini hivi? Nikasema nadhani hapa sasa madhali nimeshapatengeza, niache niangalie upande mwingine. Mwaka 2000 nikaingiwa na hamu ya kuingia siasa, na haikuwa matamanio au utashi. Nilikwenda kwa sababu kule kwetu Zanzibar kuna kitu kinaitwa Baraza la Wawakilishi. Lakini Baraza la Wawakilishi letu sisi toka tumeanza liko hot baina upinzani na Chama cha Mapinduzi. Ni moto hivi. Sasa ukisikiliza Baraza la Wawakilishi unahisi kabisa kwamba wapinzani wanatuzidi hawa. Wetu mbona hawajibu hiki na hiki? Inakukereketa moyoni. Lakini jengine, mimi nilikuwa kwenye maenjo nafanya kazi na community huko chini, jamii. Sasa unamsikia kabisa waziri anajibu kitu ambacho mimi mbona nilikuwa huko juzi cha nasema hakuna. Sema ngoja, mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sijui hata unaanzia wapi. Nikauliza kuingia huko unafanyaje? Nikaelekezwa, kaambia unafanya hivi, subiri mwezi huu watatangaza, kuna forms zinachukua. Nikaelekezwa process yote. Nikaenda, nikapata watu wakanishika mkono. Nikaenda, wakanielekeza, jaza leo twende tume, kesho fanya hivi, sijui kabisa. Yani mimi ni activist huyo, sijui kabisa siasa. Lakini moyoni kwangu siasa ninayo, kwa sababu yanayotokea kule yananiuma. Kwa moyoni kwangu siasa ninayo. Basi nikaenda hivyo haya mpaka siku ya uchaguzi, viti maalum. Siku ya uchaguzi tumekwenda huko mkoani kwangu. Kwanza nimeingia hivyo, wanashangaa huyu nani? Katoka wapi? Nimeanza sasa nijieleze, mimi mtoto wa fulani, kwetu pahali fulani, bibi yangu fulani, babu yangu, mjomba wangu. Wako okay. Haya. Mpaka nikakubalika. Sasa tumezaliwa tu njiani. Babangu akihamishwa huku na sisi tumezaliwa huku. Wengine wamezaliwa huku, wengine wamezaliwa. Kwa hiyo muda wa kurudi kule kijijini haupo. Tumerudi tuko wakubwa. Basi wakanikubali, nikapita. Furaha yangu kwa haina kifani. Nikasema sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao. Watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu. Basi tumekwenda barazani, tumeapishwa, nimeshakuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi sasa. Tunasubiri sasa baraza la kwanza. Tumekwenda panga serikali, nimo kama waziri. Mama yangu sema sasa mimi nakuwa waziri alafu inakuwaje? Mbona mimi sijataka hili, nimetaka lile? Mimi nataka tu niingie humo ndani nikawasute wale. Sasa mbona mimi naenda kusutwa mie sasa? Unajiuliza kwanza kuwa waziri ndio nini? Kichwa kinauma. Alafu hilo liwizara nililopewa mozaiki, vipande. Nyingine imekatwa huko, nyingine imekatwa huko, nyingine imekatwa huko, nikaliunge mimi mwenyewe. Sasa siku ninatajwa, ngambia rais, mbona hilo liwizara kubwa? Akanambia kama kubwa unajua nini cha kwenda kufanya. So umeshaliona ni kubwa, unajua cha kwenda kufanya, nenda. Kwa hiyo nikaanza kazi yangu kama waziri wa vijana, ajira,
maendeleo ya wanawake na watoto kwa miaka mitano, 2000 mpaka 2005. Nikakaa, nadhani, sina hakika, lakini nadhani nilifanya vizuri. Kwa nimemaliza hapo, nikarudi tena kwenye kugombea. Sasa nimeshakuwa mtaalamu, najua. Nikaenda kugombea tena viti maalumu, nikapita. Serikali kupangwa, waziri wa utalii, biashara na uwekezaji. Ndio, utalii, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nikafanya kazi kwa miaka mingine 5. Tukamaliza hiyo ngwe. Na sikuwahi kubadilishwa wizara. Nikikaa kwenye wizara ni miaka yote 5. Tukamaliza hiyo ngwe, nikasema sasa nadhani nimewiva. Ngoja nichague jimbo. Niende kwenye jimbo. Kwa bahati nzuri, jimbo la kule kwetu kijijini kule, Makunduchi, likawa liko, mbunge aliyokuwepo akasema mimi siendelei. Kwa hiyo nikapata upenyo, nikaingia. Hapo niliona joto ya jiwe, ndugu zangu, kuwa mwanamke na kwenda jimboni. Kwa sababu uko kwenye special seats, ni affirmative action, ni hatua lazima serikali ifanye, na mnashindanishwa nyewe kwa nyewe, wanawake kwa wanawake. Kwa mjanja zaidi ndio anayepita, mwenye uelewa zaidi ndiye anayepita, anayeahidi mambo vizuri ndiye anayepita. Lakini sasa unakwenda kwenye jimbo, kike na kiume, mwanamke peke yangu. Jina la kwanza walonipa wanaume, Kigego. Huyu mwanamke Kigego, yeye kaona wapi jimbo hilo wakaja wanawake? Nikasema twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Basi jua watoto wa mjini kuwa mjini huko tofauti na wale wa vijijini. Ndio pale nikasema mila na desturi za eneo linalokuzunguka. Nimekwenda kufanya ushungi hivi nilivyofanya sijui. Ushungi wangu uko begani, naeka tu hapo. Kichwa manywele huko haya. Nimefika kasema hili zungu hili kwanza hatulipi, kujitanda ajitande. Ngasema haya. Nikanongonezwa, bibi we jitande. Jitande, acha kuvaa na masuruali huko unakokwenda. Nikasema vyema. Nikaanza tupa. Unadondoka na ukotewa, napewa, nafunikwa. Hivyo hivyo, nikasema utakaa iko siku. Nikapambana, nikaiweza mila na desturi ile. Kwa nikawa naelekea sasa na wanawake. Lakini niliweza kuwatumia wanawake waliokuwepo kwenye jimbo, kuwaweka pamoja, kuwaelimisha na kuwaambia umuhimu wa kuwa na kiongozi mwanamke kwa ajili yao. Kwa tumekwenda haya matusi ya wanaume, kashfa nini, hayo yapo. Basi unanyamaza tu. Nimesema neno gani? Kujiheshimu. Na moja katika jambo la kujiheshimu, unapotukanwa usirudishi. Nyamaza. Nyamaza, wewe kuwa positive. Fanya yale mazuri yanayotakiwa kufanywa. Mwisho watajikuta wanajitukana wenyewe, wanayemtukana hana habari. Tukaenda, kaja uchaguzi, nikawa wa kwanza. Basi nikawa mbunge wa jimbo sasa. Na ndio sababu ya kutoka Zanzibar nikaja mainland. Nikaja zangu bara. Nimeingia bara, waziri ofisi ya makamu wa rais. Nikakaa hapo miaka yangu 5, lakini toka mwaka 2000 ndani ya Chama cha Mapinduzi, nilipoingia uchaguzi wa kwanza tu wa kuchagua waneki mwaka 2002, nikabahatika kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya chama, lakini pia mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama. Miaka yote hiyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumemaliza miaka 5 ya ubunge kwenye jimbo. Nikaa najiandaa kwenda miaka 5 mingine kwenye jimbo.
ingawa vita ilikuwa kubwa sana, sijui kama ningeweza au ni wangenitoa. Vita ilikuwa kubwa sana. Lakini katikati ya miaka mitano, kama mnakumbuka, kukawa kuna bunge la katiba, mnakumbuka? Na mnakumbuka kwamba mimi nilikuwa namsaidia mzee Sita kwenye lile bunge. Mzee Sita spika, mimi msaidizi wake. Kwa na pale napo nilijitahidi kuonesha kwamba mwanamke anaweza hii kitu. Sijawahi kuona bunge gumu. Uzoefu wangu wote wa kuwa ndani ya Baraza la Wawakilishi miaka 15 ndani ya bunge la Jamhuri, sijawahi kuona bunge gumu kama bunge la katiba. Lakini tena ni heshima. Watu wakitukana unakuwa cool, wanapiga kelele unakuwa cool, unawapoza, unasimama katikati, unafanya kazi yako, hujishushie heshima. Tumekwenda vizuri, bunge limemalizika, tumekwisha. Tuna draft tumeizalisha. Mwaka wote tutakapoamua kwamba hiyo draft sasa ihuishwe, iende kwa wananchi waamue, draft tayari ipo, tumeifanya, inasubiri. Lakini tumemaliza miaka mitano ile, wakati najitayarisha sasa kurudi jimboni, tukaingia sasa kwenye uchaguzi kama tutakavyoingia kesho kutwa, kutafuta rais wa nchi na makamo wake kwa upande wa Tanzania bara. Lakini kwa Zanzibar tulikuwa tuna Rais Shein tayari anaendelea. Kwa katika mchakato ule, hapa ndio ninapokuambieni sasa kuna mkono wa Mungu. Samia Suluhu hakutarajia kabisa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabisa. Nilikuwa nasubiri tumalize ule mchakato nikazame zangu jimboni huko, nikapambane. Lakini kwa baraka ya Mungu, nadhani wazee, viongozi wamechekecha huko. Kwanza walifanya decision kwamba mara hii lazima akiwa rais mwanamume, mwanamke awe makamu wa rais. Akiwa rais mwanamke, kwa sababu mnakumbuka tulikuwa na mashujaa wetu wawili walikwenda mpaka dakika za mwisho, Mama Asha Rose na Mama Amina, mpaka dakika za mwisho. Kwa wakasema akiwa rais mwanamke, makamu wa rais atakuwa mwanamume. Ndugu zangu, sielewi limetokea wapi. Siku ile anatajwa makamu wa rais, mimi nimekwenda zangu kwenye ukumbi. Kwa wale mliona picha nadhani mtakuwa na kumbukumbu. Nimevaa guo langu la manjano zito, kwa sababu siku iliyopita nilikaa kwenye mkoa wangu na ilikuwa kwenye geti hapa. Sasa pale kwenye geti baridi yote ilikuwa inanipiga mimi. Nikasema kesho nitaikomesha hii baridi. Kwa nikajitia guo langu zito, tandio langu kubwa. Nikasema leo baridi imekoma. Nikakaa zangu kwenye kiti changu. Shughuli zinataka kuanza, kapita mjumbe wa kamati kuu. Kanambia, "Mheshimiwa, mbona uko hapa?" Kaambia, "Si tuko kwenye mikoa yetu." Akasema, "Hapana. Wajumbe wa kamati kuu tuko kule juu. Nyanyuka twende." Kaambia, "Sikujua. Mimi nilijua tunakaa mikoani kwetu. Jana nilikaa mkoani kwangu." Akasema, "Hapana. Nyanyuka twende." Nikanyanyuka nikamfuata. Lakini siko comfortable nilivyovaa kujipeleka kule juu kamati kuu. Nikasema ngoja niende hivyo hivyo. Basi shughuli zimekwenda, tumepata rais, mgombea urais. Sasa kamati kuu turudi ndani tukatafute mgombea mwenza. Basi tumeingia kamati kuu huko. Mkiingia huko kamati kuu wadogo nyinyi mnaachwa hapo kwenye chumba. Vingunge wanaingia tena chemba nyingine. Wastaafu na viongozi walokuwepo wanaingia chemba nyingine. Nyinyi huku mnapiga biskuti na kahawa, tunasubiri kuna nini. Basi tunachokozana, tunakula, tunachokozana, tunataniana nini. Mara tukaona wakubwa wametoka. Moshi mweupe tayari, tukarudi kwenye viti kama watoto wa shule vile. Wameona mwalimu anakuja. Tukakaa tukaona wamerudi tena ndani. Bado bwana. Yaani mimi nilikuwa naongoza kuchokoza na kutania watu. Sinayo wala. Basi
Wamemaliza, rais mstaafu Kikwete ambaye alikuwa mwenyekiti wakati ule akaja. Kavuta tu kiti, pap. Haya jambo, poleni kuwaweka bwana. Haya, mgombea anasema atafanya kazi na Samia. Mie mama yangu nikamwambia siwezi. Wakanambia utaweza. Siwezi, wakanambia utaweza. Makamu wa rais aliyekuwepo wakati ule Dr. Bilali akaja kanishika mkono. Akanambia sister, utaweza, nitakusaidia, utaweza. Haya. Ujasiri ukanishinda, nikaanza kupiga kilio. Basi rais Kikwete anambia, basi wanawake kulialia tu. Nenda osha uso huko twende. Nikaingia kuna kibeseni hivi nikaosha uso, tunaenda. Sasa umbea wa waandishi wa habari sijui hata walisikia saa ngapi. Natoka huko kichochoroni, wako na mie na kamera na macho yangu mekundu wananionyesha na guo langu lile na tandio langu liko. Sasa ndugu zangu, ungekuwa najua siku hiyo hicho kitu kinatokea, ningeviweka vitu vya kweli kweli, mngenijua. Lakini wala sikuwa najua. Sasa wenyewe jiulizeni ili kuwaje. Mimi sijui wanawake wangapi tulizungumzwa huko ndani, sijui kama 3, 4, lakini katika wote wale wazee wakasema nadhani huyu ni huyu, na Mungu akaweka mkono wake. So hiyo ndo historia ya mimi mama yenu.